Karibuni sana kastoma, tunakurejestia kwa laini ya safari. Ongea tu. Tunachohitaji ni utembee na kitambulisho yako original. Okay. Tunakurejestia na kabisa, mnisikie. Eh. Sana kastoma. Hii ndizi tumepanda hapa kwa sababu ya shida zetu zile tuko nazo. Kwa sababu ya shida zetu zile tuko nazo. Kwa sababu ya shida zetu zile tuko nazo. Tumechagua MCA. Tumechagua gavana kidogo. Tumechagua MCA, tumechagua gavana. Gavana anaenda kuweka maendeleo Butere, amesahau mambo ya watu wengine kwa sababu ya mambo kidogo kidogo. MCA mwenye tumechagua hata masomo ni kidogo mpaka saizi anatupitanga hapa hata mwenye anakuwa kwa njia. Hapo ni kile tunasema bwana Paranya. As long as kama unatusikia. Hii barabara wakati unakuja kutuomba kura tukupea kura na roho moja tukajua natundia barabara. Lakini saizi wakati imefika unataka president lakini Kakamega peke yake imekushinda. Kibunguji tulimchagua kama mbunge hakuna kitu amefanya. Yeye ameenda huko kupigana na mambo ya Ford Kenya barabara zetu wananchi wanaumia hapa hivi. Tutamana yenye tunaomba hapa hivi. Haki tendeke MCA atujenge atundie barabara. Tunaomba pia bwana Kibunguji kwa sababu tumeona kuna njia kidogo meunda lakini tunaomba yote. Tunataka barabara zetu tunaumia kila siku tunaunda spare parts kwa pikipiki tunaumia sana. Tuko na shida kubwa viongozi wenye tulichagua wameenda kulala na kama wata waamuka tumeanza kuwaamsha. Asanteni. Haya mkubwa soko hapa. Mkubwa soko mmoja hapa pia. Huyu ni bwana Frank mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa watu walio chini. Na nasimama hapa nikitetea kwamba kiangalia hii barabara ya kwenda Moi's Bridge tokea kule na Mnyiri tunaona ni mbaya zaidi na tuko na viongozi ambao tuliwachagua. Kwa hivyo naomba ya kwamba viongozi waweze kutukumbuka, waweze kuweka mambo yao kando ya kuweza labda wanapigana vita hapa na pale na waweze kuangalia mwananchi wa kawaida kwa kuweza kututengenezea hii barabara kwa sababu tunaumia sana. Na wakifanya hivyo mambo itakuwa sawa sawa. Huyu ni bwana Skolia, alikuwa state manager wa mashine. Nataka kusema kwamba viongozi wetu wametuachilia. Tangu wachaguliwa kwa uongozi mpaka wa leo hii barabara haijawahi limwa na wanapodapoa tunaumia, wamama mikongo zinaumia, choko za pikipiki zinaumia, pikipiki zinapata tabu. Kwa hivyo leo tumeamua kupanda ndizi kwa barabara ya kwenda na Munyiri pamoja na hii barabara hapa machine, mahali ambapo kafo na hako aone, mahali ambapo MP yako aone pia na mahali ambapo Mr. ni kama MCA wetu aone. Kwa hivyo utusaidie ili muweze kulima hii barabara tuweze kuendelea vizuri. Tumekuwa tukilia lakini tumejitokeza tumeona ya kwamba tukuje tuwaambie wasiwasi. Hayo. Kwa majina ni mpaka jema kuwaka bodaboda Sinoko. Sisi kama wana Sinoko hakika tumeumia kwa sababu ikianza na Oparanya wiki tulimpigia kura 80% na hapa sisi tuko Sinoko mwisho na ni kwa constituency ya Likuyani. Oparanya amefanya kazi sehemu zingine, ametuacha sisi hapa Kakamega nini, ametuacha sisi hapa Likuyani na anasema anataka urais. Sijui sasa Kakamega imemshinda hii kazi ya urais ataiweza namna gani. Yeye amebaki kwa siasa huko, maendeleo hajali, pesa zimekuja zote hatuzioni. Na hapa Sinoko hapa Likuyani ni wodi tano na Likuyani inapata shilingi milioni 109 ambazo zinakuja kwa akaunti ya mheshimiwa Kibunguchi. Na mwaka huu hatujakuwa na mashule, mambo ya pesa kupeleka kwa shule hatujakuwa naye. Kumaanisha milioni 109 hapa nini Sinoko Likuyani tuko wodi tano. Sinoko ward inatakana tupate 21.8 nini milioni 21 na 1800
hapa Sinoko. Tunataka naye mheshimiwa Kibunguchi atuoneshe pesa zake zimefanya kazi gani. Hapana kutembea huko na kusema umefanya kazi na barabara hapa zimekuwa mbaya, kila kitu imekuwa mbaya. Hatuna mahali pa kuendea. MCA ambaye naye tulimchagua pia tena akapata 70% ya kura ya hapa Sinoko. Naye amekwenda kichaka, haonekani kwa wananchi. Yeye ni amejificha, hataki kuonekana. Wananchi wana hali, barabara zimekuwa mbaya, hataki kuonekana. Na siku zake zimekwisha. Tunataka kuona hapa Sinoko atafanyia wapi kampeni. Wakuje wafanye kazi kwa haraka, na wakifanya kazi tutakuwa na amani. Mungu awabariki.